jeshi ya kulinda Matungu. Tutaenda pale na mtu yeyote ambaye atakuja kuleta vurugu na rabucha hapa Matungu ataojionea kwa mwili yake yeye mwenyewe. Ama mko tayari jeshi? Tayari. Kuna mtu ana wasiwasi? Hakuna. Hii Matungu yetu si tutailinda? Ilinda. Na mtu akitaka tuwahi. Tunaona moto. So kwa hivyo kitu yenye nasema ni kwamba mtu akitaka kufanya maandamano aende Kakamega, Kisumu, Nakuru na Nairobi. Hapa Matungu hakuna kitu inaitwa maandamano. Hakuna maandamano Matungu. Kama ninadanganya, kuna mtu mwenye anataka maandamano abebe mkono. Kuna mtu anataka maandamano hapa? Eh? Kwa hivyo sisi tuko na shida mingi. Biashara yetu ni ndogo ndogo. Majengo zetu ni kidogo. Tunaishi njaa, tunalala njaa. Sisi watu wetu wengi ni watu wa jua kali. Unajua mtu wa jua kali anakula kwa siku. Ile siku yenye ametoka ndio akipata jobu ndio anakula. Na sasa hiyo siku yenye unataka kwenda kufanya kazi unaambiwa kwamba kuna maandamano Matungu, uwezi kwenda. Hiyo tutakubali? Hatutakubali mali yetu kuharibiwa, hatutakubali watoto wetu kuumizwa, hatutakubali mchezo yote ya kuharibu mipangilio ya Matungu. Kwa hivyo sisi na pamoja na security force za Matungu tunasema kwamba hakuna maandamano.